Nimekuja kwako, mimi sina nguvu zozote. Nitumie upendavyo, kwani ninakuja. Ya dunia yanapita, yote ni ubatili mtupu. Nikiwa na wewe, sitaangamia. Nikiwa na wewe, sitaangamia Bwana. Nimekuja kwako, mimi sina nguvu zozote. Nitumie upendavyo, Bwana ninakuja. Ya dunia yanapita, yote ni ubatili mtupu. Nikiwa na wewe, sitaangamia. Nikiwa na wewe, sitaangamia Bwana. Sitahofu mimi, kwa kuwa wewe uko nami. Sitalalamika, kwa kuwa wewe wanipenda. Hata mawimbi yavume, kwako niko salama Yesu. Hata mawimbi yavume, kwako niko salama Yesu. Sitahofu mimi, kwa kuwa wewe uko nami. Sitalalamika, kwa kuwa wewe wanipenda. Hata mawimbi yavume, kwako niko salama Yesu. Hata mawimbi yavume, kwako niko salama Yesu. Sitalalamika, kwa kuwa wewe wanipenda. Hata mawimbi yavume,
salama Yesu, hata mawimbi yavume, kukuniko salama Yesu. You are.
pita juu. Tunazunguka hivi. Kisa cha jali, bale ugembo wenzetu wa
Tunashukuru kwa nyimbo ambazo zimeletwa. Tunataka kuingia sehemu ya pili ili tuweze kupata himizo kutoka kwa neno la Mungu na mtumishi wa Mungu Elder Safania. Karibu. Tunataka kuomba ili tupate andiko. Tuombe. Baba na Mwenyezi Mungu, ni wakati mwema unataka kunena nasi. Hebu fungue masikio ya kiroho. Tusikie neno lako ili lituandae katika uzima ujao. Nena nasi sasa, ni katika jina safi la Yesu aliye Bwana na Mwombezi wetu. Amen. Awonta itikukua na mangana makeiga akorua asigitabu kiaruka. Neno tutakapoenda kujifunza wakati huu linatoka katika kitabu cha Luka 23 fungo ni la 28. Kuna maneno makuu
Yesu Yesu mwenyewe ameongea hapo. Ukitaka kusoma kitabu cha Mathayo, kitabu cha Luka, kitabu cha Marko na Yohana, kuna maneno yanayofanana katika hizo vitabu vine. Lakini kuna maneno Yesu mwenyewe ameongea katika hiyo kitabu cha Luka ambao ni mada kuu katika maisha yetu. Ona Yesu kukuwa na alama kana manene hata liko toka si kitabu kiaru kia Mathayo, kitabu kia Marko, kitabu kiaru kane kia Yohana. Yesu mwenye na kuruhusia amangana ya somo nuo ye. Wakati wa Yesu kwenda kusulubishwa alipowadia, Yesu alikamatwa na kupelekwa kwa Pilato. Naye Pilato anasema sioni hoja kwa hii mtu. Kwa hivyo mimi nitamfungulia. Nao wakasitisha kwa kusema maneno makuu, musurubise, fanya nini? Musurubise, mubambe, mubambe. Utinaoma kwa nini? Ono, mtaite tunasoma, tuanzie fungu la 21, tusikie. Luka 23:21. Nasema. Lakini wakapiga kelele wakisema, musulupishe, musulupishe. Akawaambia mara ya tatu, kwa sababu gani huyo ametenda uovu gani? Sikuona kwake hata neno lipasalo kufa. Basi nikiisha kumrudi nitamfungua. Ono Yesu ngukua nara Pilato ngukua nara mangana manena avu. Anauliza sioni chambo la kufanya huyu mtu afanye nini? Asurubishwe, awekwe msalabani. Basi akasema, kwangu mimi nitafanya nini? Nitamfungulia. Ngoko randiki kumo igore rande. Lakini baga hake liyo kibaba teba koranaki. Mubambe, mubambe, mubambe. Mubambe na era kawakani tindo uchi igozo asengu. Asomu hontoe. Ono inganandila abulina nago kwana. Verses 28. Usoma 28. Usoma nyankuru wabu. Yesu akawageukia. Yesu akawageukia. Akasema. Akasema. Nyenye binti za Yerusalemu. Nyenye binti za Yerusalemu. Musinililie mimi. Musinililie mimi. Bali chililieni nafsi zenu na watoto wenu. Bali chililieni nyinyi na watoto wenu. Timo waise kumchande kera inche. Chande kere inuwa wanyene ama na wana wangu. Mna wana waini. Biblia inataka kutuambia nini? Yesu alikuwa amejua wakati wake wa kufa kwa sababu ya dhambi zako na zangu umefanya nini? Umewadia. Sasa kuna wanawake ambao walikuwa wanamfuata Yesu kutoka nyuma wakati aliposikwa kupelekwa kuhukumiwa, walikuwa wanatoka nyuma kwa umbali. Wakiona wamegeuka kona nao wanatoka nyuma polepole. Wakichungulia kwa makini waone Yesu atafanywa nini. Biblia kato tebinga aba kungwa baiga yoba arengo ya umole kwa kumeri Magdalena na meri ngo gina Yesu eke labwa atua wana abe kiluo musaraba as from kuansia wakati gani kuansia saa sita atuhuri mpaka saa tisa kulikuwa na kimya. Hata duniani, hata mbinguni kulikuwa na kimya. Sababu wakati wa Yesu kuwekwa msalabani kwa sababu ya dhambi zako na zangu ulikuwa umefika. Ono igoya kilete ki nense kende ngia kolete ki. Kia rengo, ingi kia rengo. Biblia kote tebi, nse igoya rengo veto ki. Umo sunte, kusewa natali kwa higo. Ono ingi biblia tete kote tebi. Mwanadamu amekombolewa. Kwa sababu Yesu alisurubishwa, dhambi zangu na zako sikasamewa. Sasa kitu imebaki ni mwanadamu aombe msamaha mbele ya muumbaji wake. Bibilineta itakoto tebinga waone gento ketikarete aso muntu ore moyo gotara
nogo sabagento ki ama amena mkipano Biblia da itakoto tebe Yesu akageuka akawaambia kililieni nafsi zenu wenyewe ekiagaro muntu uyo olewo kwana nolia otebete na ki mubambe na Yesu kwenye umanyire ngaki yae akorile na ki yae lile ono fungo la ilo fungo linafuata linasema na muna gani 29 Kwa maana tazama Siku zitakuja watakaposema Ni eli walio tasa Na matumbo yasiyozaa Na maziwa yasiyonyonyesha Ikenga kibago tewa Mbuya Nonye wata ivorete Usema ndalibo higo Iguwa wanamanya saa Sisi tumekombolewa kwa bei isiyo hesabika. Aseligo lilenaki inene mwanyabanto igaboletiwe aseligo lileli inene. Asengencho yebibe yechingaki chinke chigo tobeka tosirekare nakaya osetotimokasi chimbera mpaka chingaki wakati tarumbeta ya mwisho itakapolia. Na paragumu na parapanda zitakapolia. Wale walio rara ndani ya Kristo kwa haki Yesu atasema kwa sauti na watafufuka na waandamane na Yesu kuelekea ufalme wa milele. Biblia kale watu tayabinga nebe kero yoko miamino kora mukia ekerege tule erikio mwari kira abuge mwanya wanto walibara ade tasijimbera walibara ade tawara abege yenua mkibara akore inababu oke bacha akoro gendonwe salari ya matukarenga ata analimo ekerongo so nibu antemia nito gendoro gendonwa matuka ata analimo neri tukoli ya gata anakabele nito ikase nke lienya esabateka lewejikokorana ki uchiwasoa na hapo ndipo tutakaa na Yesu Kristo kwa muda wa miaka 1000. Yesu akifanya nini ekerenga kienyo igera agendele ebi inabiyo botuki ala antawa wange mbamori wengi watauliza wapi dada yangu tulikuwa tunaandamana naye kwenda kanisani tulikuwa tunasali pamoja naye tulikuwa tunafanya maneno makuu tulikuwa tunahubiri tulikuwa tunaponyesha lakini Yesu atawaambia au asiwajui kwa sababu matendo yao yalikuwa maofu omonene na kane naende noro kiomogano na kiomogano zaba ni okore tanaki ole ataonyesha historia yangu na yako wakati wapenzi wetu wale watakaofika mbinguni watakapouliza wapi fulani naye ataonyesha historia timanye tiaro zene tibiaro unachikura chiare kobaru timanye naye ora manyanga kake lakini omoganone noyo onokore naki norok nenga kiyo nare yesare kobate binga kiririene nafsi zenu wenyewe erere inua manyene ekiagera igo riri nene wono liakorire naki diakaniru wono iki yesa kare ko bawo semeri aseke bungeki iga kare ko bawo semeri nga wono amangana igo ri dio gwakana boko bali mwanya banto yakorire naki liaerire wono iwa bana manya sana ege ntobe bwo chikogera mwanya banto tosire bo ikakare na kare ne bibe byo gutangama mwanya banto tomenyete asebiwe yoko kutana ki yoko tanga mbuya mwende kaki nyawe to kwele hile anakikonga kibwana haba anto wa indere tipo beba nyawango usha ambari kuli gele muna ndo uja wa anto wa kumete tikamba tebi enga kingo chere yoko kumi taliriri talibu ono ono mwongilari neti igara arete ora arari ase Yesu Kristo tino uje sababu gira agereto kumi mwono Eki agerango chere ngaki ekarara igweli yogiriyo mwana oye abo kekorwai rwasembere wono bibiria kare bato tenga abo to kuenere te kore rumono na abo tole moyo eki agera to igure yogiria nyasae bado twakorire naki twangire wono inki bibiria ta eta eta bato te yeta eta bato te binge kero twakure amangana ya twangire pi ngana nere gotoka se Jeremia 16 fungo la ine ayo ndio yatatuchia chingaki chomo helio wakati maupili yamepita mbele zako wakati watu wamenena na wewe
wakati Mungu amenena na wewe na mimi tumekataa, kuna chambo kuu litafanyika, kuna kitu Mungu atafanya ili watu wasituke. Omae dawa ndoba tewa nga uchumi ne umontonare ugocha gocha arwasiendo forget eba onye gogokwana nase ngenjona na somama liku ono ege ntokego cha kogere nsere getangani isawa ya kwanza ni uchumi ya wakaranaki usareka number two eje ea seketa uyachere miya kumina sita fungu raini soma ewa tewa ee watakufa kwa maradhi mabaya igo marea kwe asama ruwira mabe ekera mangana ya randiwe wakati watu wameupiriwa wamekataa neno la Bwana. Biblia inasema watakufa kwa maradhi mabaya iwayo mindongo te omonene ngo chiere kubwato kama ruwire abantu bare 24/7 bamenye tanya kitaye abantu komi nyakatoni ne chikati jene jaev tuwebe tena ene jaev yake ene ningo Yesu Kristo tiomba tewi ama ruwire ngo chale hawataliliwa wala hawatazikwa mba kulerwa Osemba agotinde kwa wakati huo kiwadia watakuwa kama samadi juu ya uso wa inji. Igabara abe munaki simage na ye bura munamage na ye yani ibara abe munesike osamage na ye bura so kwetu tiamba tevi mbono goku onje goro mbono goko chikoje na bantu mbekere nyumba ama kweli go ikatoko ama agotinde kabagana na sababu ni gani wamekataa kusikia neno la nani? Neno la Bwana. Bwana atawaachilia maradhi makuu. Omondo akoga na nyakitari kwa kani kuburoya mpaka ratiki. Lakini no ruware. Ono kwa tabunga chiko nini yejo? Kia maumivu yando nyabu yategerera. Biamule. Aba mu ko igwa uno bana. Igwa bana banya sa. Enga kingoje. Eh eh kore ro kujia. Nao wataangamizwa kwa upanga. Na enda abange bali barange iko bali ituna yentoki. No more. Na kwa njaa nencha na nebembe. Na mizoga yao itakuwa chakula cha ndege wa angani. Eh ne ne mebere yao tigera iko muri. Ne mebere yao igera abendera yeji nyoni chalati. Chaigo iwa bana manya sana. Mangana inale sege tabu yacho hen. Uchikuna kwa soma choa ili ya ekebunga kama huika. Eko tebe choa ili ya kotebunga tebi ya mantawa. Watabu buke. Watoke katika usingisi. Sababu wa mirana. Oma etinse mbone karekola reka ningia. Na ene mbone karekola reka na chive ya sachia nsile. Ama antubata ya tukuli kichive ya sakuwa uti na ufu. Na ufumba. Watu wanataka kuwa matachiri. Lakini choa ili ya kare kotebunga. Ambia wa watu watoke usingisi. Esengi ncho. Endage la elichi nyancha bachi aliete jikaria amakorominya akaria ebisase bikaria igondage la teliko jikorana anya korengere tin haende ngakine e bituma birabe binge muna biriji sokoro ji areko gesa kya ti mugondo korana ki ora ile torata bok ya mure lakini ndaye te kokora iga bari ba ikire korara se Yesu Kristo wakiwa na tumaini la ufufuo wa pili. Biblia inatuambia wale wamepumzika kutoka kwa kasi yao. No monene obabe kile bakorana ki batimoke baganye tarumbeta yo moye. Yesu amelipa. Waka ni leli go lili nene. Tayete baba tebi mosani enga kingo chere kerola ali murani. Utatafuta atakai ukubiria. Abanto ode banga andike li pastor bono igambeke za maji. Ma aita go kokonya. Ekero bono iga ngeri omonyore mu Yesu Kristo uchiandae katika ufalme ujao usabatuli omochenu na eno mobori ta tanya sana bya mone kiagara gwa tokwa ne ira mangana manene nga tuerere intu na abana baito ekiagara marwele ngo chana mabe ntora bali bala bataiwe lyogiria amba itu no more enso monene mbone korole kanengi ya sokoligia. Wana watu wale kutu sabotu, watu wale kutu sabotu, igora maisha hake moika. Toko lorae nyasae. Oto kuwanele, oto moonyele, mune nse ya elile, mune nse ya gotile. Na hende mune nse kare wachikokuna hende tabo, oke. Okay. Elinde elitoka nyorae Yesu Kristo. Na elinde elitue aligani ya senge choku ilana kwa.
Wano ekerumu ngilarine etiaga ndrete kuwe kualiga niligwe sara abu uko kanyerete karuko ila niliyaka vile tuwasavirumu kutano wae litukuli ya leno nilitukuli ya mambi obo yobwe nginche nene na hendura angiria wangase nginchogo tolek materara wako teruwa anangiria wange ama randiara wako wa anangiria wangase nginchogo ila na kwao siku wanchakua huko lekamona kogendo tuwasavirase ilietra Kristo mabali ito na Mungu wa wabaliki. Kwa fursa hii ni mkaribishe catechist akuje aongee machache. Nashukuru, mimi naitwa Kennedy Mumanyi. Jumuiya yetu inaitwa St. Joseph, ndio iko ngambo ya Rivakucha hapa area hii. Bwana Mateza tumenye ina na bange baino ndio mbona ase kwaontegera karibu. Nashukuru sana kwa sababu ya kipachi hii katika kuleta pole zetu katika familia ya Mzee Charles na jamii yote. Intwe muna balimbe bieni ntukwa tikende nogo chakwa itaiga iko tuachire senje tomose emeretinga nyasaye aba mochoalire na aba kukiri tukulie yo moeli kosebo nonde na rutasa emeretivo hiyo. Nataka nichukue fursa hii kutoa maombi sababu la muno wakati huu ni kufariji familia. Muna umulisi ya kuwani lingana mangana kuruwase lingana lia nyasaye igatuli bugate na indeli wege ntutoko semeli ayande ayake mwanya bantu tuyange na inde tuyavike nsemo daba sabe tokoroke irinde tosabe asubwamu asiri tali atata neri umwana neri umutakatifu amina tatu itole igoro ya tali ya urisikwe obonda bwa oboiche wanja kwa okole kanensa igamna igoro otoe bone ndagre ito ya bono utorusi bebi ito nanto otiga bago tocheia toba isa kutubeka asobo temu ne otobo gare kuru asobo iwenzi amina. Wabwane nebuwa astata na asumwana na asumwe mtakatifu. Mnabuwa lingikale. Mbulebono burabi miaka yonzi. Amina. Tosorole. Nyasaye tatumwana numu ikuwa mwachenu. Motungi mbuja mwana asingi njueke ukiubo gima. Kwa mwayeto yu mintorine yu yoradili kuruwa asobo ikubuyense. Niko kwa muruwete muneke uwasi amate. Nama sama bukwa ya waibulibayi. Asama lieta. Kumu katekista Justin. Aiga kabere abakristo baitombara ororo kato esenta yitere ngumbu aige kurukunga kamilas aiga buosiemo na abande igo ntuli bageni na ende tuwara asangire igo togo sabanga enyangie yeiga nyasaji agate ajirae buikenya aligo tabu kabuya muna chia manio itate eva ikelise kio gemba asomo waka mkua ama nyire mnumo shirika na kero kio giyato mira magombo. Igo gocha waito, na batura abange, batari koro leka na bali maega ya ito. Ase igo mbi ya mono. Kumuariga ni ulito kubugatera na monere, akuwane lieta, na enda batevi yengana yoko lemia. Mbi ya mona asoko tonyo lera libaga. Awa ntubani, ntona wakwani li? Biamole. Biamole nande? Itanga ni kabisa mko ila nilianga pole ase familia mwa kacha na bana baye ne amate no bwaba ekero oyo moitanya ariko gakorara kuru ase gatigati yaito kolende tali asenge nje wanja goito no wanja kwa nyasaye anene ekero tokuligereria kuru ase getabu kyo mochakano ibere isano na ibere niki gose egototebia nige egotebaiga omobere nyasaye niga bogole chorotu rwa maraba akarubomba rokabo monto no monto yo akamontero moika koro ase chimioro chiaye no monto yo agatwara obomoyo bono iga nigo twachirega iga ase ngencho yomongina onyade kwa gago kwa toko tebanga okule lakini takweti nigararire omonto gwo moika onyade kwa gago soka kurwa sale
Tuatiga ire no monto worotu rwa marava. Orotu rwa marava ndoirane aserwa ruete. No moika oirane gocha sama gokanya sai. Wana iga linetini gago totevia iga. Muno isaranse teigo oligerreti buya iga. Na inche na bona arenge. Neli tuke ilimo na aya nora are imeye sanduki mune rara ire. Ne. Na kigo sayo rarare kore. Andake, nyasae na mwetari wakaligia asengenjo yo weitona na weiti vivebiae kare moyo. Weike kerago chukokwa, andake mbaga ambete na nyasae. Nyasae karanga ambia amotimokie. Ine, ayura kukono iga. Nga higo sora kwe. Omo yu, nga higo sora vere. No vera sama oka nyasae. Kose nigora tigara sense. Twensi tuweligerelie. Na nene tu ito na chingora chieto. Tunganya kuru asoko koroko ve. Elinde tokore okokora koroku ya. Ncha sama lieta. Nguruko mkatikista delfe ni kwa mboka. Vena atiratemo. Kuruwa govasi. Esenta ya ne kuru kulia miruka. Ejumuya ya ne kuru kusend mashel. Kukuru wimbo senta. Intumuna wa Kristo, na tevirenga pole, na nene, ntuliko tuara, gose ntuliko tuara, oka semeri goito. Tutuara oka semeri anga, baada yogo kwa, oka kimambo kala teki, mbororo. Diyamono, nyasaba siseni. Na nene hava obolemu, wabene. Diyamono. Yandale tu mungino yomo, uruwa ase kanisa, ase babere na mungina linet, ase kwegena, nere arwe amagombae ende tumae kogendere madam tabita nyabutu karibu ngo asengencho yali ba nika jena la Yesu amjambo ati jambo ni usoni kubwa kwa kanisa la Kiberi. Tumempoteza mshirika wetu ambaye alikuwa wa karibu sana. Hatukukua tunamuona kama mgonjwa kwa sababu hakuna safari, hakuna jambo ambao hakukua na shiriki. Kwa hivyo kama mshirika wetu, sisi kama wana Kebere, tumempoteza kwa sababu alikuwa anahudumia watu wa karibu na wa mbali. Tulikuwa tunamtembelea hapa na pale, na hakuna siku alikuwa anasema yeye anajisikia vibaya. Kila wakati alikuwa anasema nimepona, ni kwa fadhali. Kwa hivyo alikuwa anatutia moyo, hata tulipokuwa tukiingia kwake, hakuna siku alikuwa anasema yeye ni mgonjwa na anasikia vibaya. Kwa hivyo kama kanisa, kama jamii, tuna huzuni kwa sababu ya kumpoteza mama Linet. Kwa hivyo dada za Linet, ya familia ya Linet, tunawapa pole kama kanisa na tunaendelea kuwaombea, na nyinyi mtuombee sana sana, muombee mzee ambaye ameacha nyuma na watoto, ili Mungu aendelee kuwashika mkono, awatunze kama vile nini alikuwa anawatunza. Kwa hivyo mkae karibu kwa kuwapa ushauri na muwasaidie mahali wanaweza. Ukisaidia mtu ushauri, utakuwa umemsaidia zaidi kuliko kumpatia chakula ya jioni moja ama jioni mbili, ikiisha tena anze kung'ang'ana na maisha. Kwa hivyo tuwe watu wa karibu, tusaidie watoto wa Linet, tusaidie jamii, tusaidie mzee kwa maombi na chochote ambao tutakuwa tumetaifika. Kwa hivyo tunawatakia usiku mwema na muwe wakarimu. Hapa kwetu hakuna tatizo, na mpaka tutakapomaliza sherehe ya Linet, Mungu atusaidie kwa yote na vyote. Mungu awabariki. Amen. Rami ntonchu oya umotika changa kwa ne ampiafa sawa ntubaito kutoka Nyaribari, tumeshirikiana tangu kifo hiki mpaka wakati. Diamana Jaman, wana kuangali wakikara wantu wajire ndoje, kine ende Diamana. Abantu bamintu bakebere abaga naigete kumanya naga atari kebere kebere jagirete nsaria kuchiruguru
Ihanga nyoro muga nyarokoze ngaki. Nyakoroboro. Igomuroje nayi gete kumanyasa asa yabon. Biyamono ege ndonda iraniria abantu baito beki patjonsi abantu baga ogembo. Biyamono kegima. Kegima kegima asengencho. Yogo itakuturere si. Una intua bañari bari. Ginakuan erabaigo. Otiso yo no muñari bari. Intuni intua bañene. Pone que no muñari bari. Tua por en toba te van biamon. Nande injere mua murendire mia que once a miñere na in un paca soire ma muta maitina no muñari bari. Ale coñe. Doko bairan it in nande biamon. Pone lente a soko tagenda mange. A sengen yo muar o maro bua veire. Yo anta que te mori querería bañar y bañar y bañar. Para ir a bañar es que te hay que ir a bañar y bañar y bañar y bañar y bañar. Tienen a bañar y bañar y bañar muacha, moco y huepole. Tienen a simore. Tienen a simore. Tienen a simore. Villamono. Moco salud y gaga. Villamono. Ma hueva va a terminar. Villamono. No vale gaga. Asoko buatera noko, ligere toenio yo minto na maskani ariata keire. Nginare gukwana. Gente que mogioka, oko noko tolendera chitaracha. Como gako minto tiso bono tigaire. Intua bañena, la kini inua bañena saiti, ya se enganchami nyete na inue. Bono, na igobo gima. Bora asira girende teyo tisonare na abana bae amoina rinyari bari mu mayetena na hatike ta abana bae bando arro abantu bae mbaro amana ba mu aba ubatene ni igorende obwa mato bae kero boge endrete enko banira tika boge endre mono inganaria nyasa eritangane dito bake dirani ditore mi dito ge endre ri komenya so bimo bo ketore na borobu intue asabando va a cora chicas industry nero emo industry nero nero emo e buate te barbaco que andorro e gote vaiga oye guacho guaso ese industry e yine pero guaso arro abago guachi anga pa cuendagera pa ori yo musubati oño ame ino iwe industry eyo abana wakonyora na ve industry eyo kogoja kokora emeremo ye industry eyo ogotiga kirege ento kia borro ogbeka iso kareki otigo roso kae biek industry eyo kakete nera wange baino mozoete nyorento maitina nere eyo lakin nere eyo tosoete tues tuera echeste y con bien mona así para vivir ya este de nada para mañana en las prisiones con el aquí negro guinaro bote tu de ancha de vinto bien se o se quien de guión si quien de guión si que diga este yo te voy a bote yo te voy a cuidado que tu ta hacha hapa no igual tu de ancha nango no mone no urió para cuga narra can se yo te voy a hacer y es día umorandi ahora ande vía porque tu que va a ir a barandi vía kuateke ile bia ya to kuateke nte kemo kurwa samarandi ari gakin to ko genda kusa asego abanya ri bari twa ningena bara nche kurwa arika iwondo mwana bo mugako tiso oyon tata mo ke kapisa no mongina dine ti orari re ma komoke no mongino onde naro ti gare to koru ke mumoi bo tiso timanya dia sare no aranga Nabana ba minton baro, nabari imbakore deki baro. Bono rende asen encho do mwana botizo. Ore ke nyero kere nari presidente tino tuarenga, mwenye komiti narenge se komiti eye, na veri roro, na anka mwenye bake endrati, ende tu sirane. Tu ahí quiere leer, o tengo para tener bien una señal, yo tuve que tener una pilla y ganar dentro de la cola, nosotros ambas que tú como tú le ende, tú le ende, te diga tú veramos, y gato coro, me lo quería yo, una, es ganería, cinco, quinta que te voy a llorar, aquí ni yo muevo, te está voy a llorar, te voy a llorar, te voy a llorar, y yo aquí, te voy a llorar,
Nisenda vitinkorokwa umundi oyo mukwande ngendo mumuroma nene wenyumba nte kutisa kabo mumuroma nene wenyumba nene ese yo no okomu twabanyorire tero okomu mbori kwa monto omo twato kobwatera naskinchira kyonsi asto konyara ese yo no abamate nabairi abata batu apole yonga tebangambia mono asonsi kaya korekanire weka umubero ikireka imbwati amange datewe anda tena ambia munasuwa ya kutubuatisia asomo ya woyo woyo ralile ya mana wabi nto wajire kutubuatisia umoye woyo woko ya nyoyo yungu ya mule ya mule nje reo mwa woyo mwa kutiso asawa mwraite kutubuatia No, ya mwana soko cha watu wapole na ya kera bantu wako cha muna wale kaa wange na adiba achire ya kuhomo kwa kumo nene ya kero bantu wako nyo adiba kako cha kufatevi ya pole ni inuwe moku higubuja kikutuwa ramange tiganti kere higo ayande tukua nonye nkakia kwa kwa kuya mwana kiri ya tanta batevi ya mkuru kwa mesha kamu kwa Abaminto mwesi bwairire yaningwa kangambi yamono yamone kaline kerengo ase barire regetamo oberwe bitoro gose kuru obobesa na yebwari ngoke biyamono biyamono musise ni we nande okoboli Gambo Limorai Amorante, why did you get your moisture? Tignon Bamor and the two Amorante, to Savirane Yasapuneke and Coroyo Kiroyo Mo Egere to water and then on Novo Congo, no Via Egere and Yasai Labaco Bamanai. Aso wenge nkoro ana nyabonyi omwanjwa rineti akamikirange bune kamati na nyanjete kuli ni nyasao koliki mwanjire mono kuba kirangambi ya mwana abarure nkase na abamata abamanyete obugima bwa rineti buna bamenyire komo obuorora abwate nyasae nabumanyire Kutinandengi toko na kukwani. Antoku wakira nyasaye ngambi. Yamono tigati mokaswa mwale. Ndi kiara kwa nyororuwa jidama tuka matani. Yamono. Mosa viru mwano mingu. Yamono. Moko wakira viyesi nginjuna wa hiriri wa hiriri wa hiriri. Mambina matera tura atere. Yoko mbaka nyasaye. Na mangana aina okora. Yalona rituwa manyana. Onye tuwa wate vitina vindende. Rotuwa leko ena nane. Vituwa ena nile. Mambito saa soke toko leki. Toko uramatanga. Pana wayo. Yamono wanyari wa hiriri hapa. Abanyari baaba koruari abantu metenga ya koru presentiga kenyoro keria na inje no motenere indor lende bari bantu mete pagatiga rario so kuari kania mangana anda ya tua bua terani tego ja uja uja ingora giri lendo munya komiti ona koruari ya oma akua nena pole nera bate biriet aiko ori no tua ringe nera finisenti no tua ringe nera Vincenti numunya komiti ya lese kinyureke aiko njwango kwa nilinga nelimo elimotu ya mwana ya mwana munya kirogo yesu tinali bai tiye tina ma tsongo ma kwa ngeli bagai kina go tebito tebeti bani wasa go ndange kunele mya mwana na rutina gura program na nje tiga ke pole sana
asengi cho yobo siligwa nomongina Linet. Uyo nomongina tuwa manyete vya na tuwa mwanjete. Lakini ya tiye kire papa. Eki nyeruki ankaka, ayika kebere mpati ya pole sana. Asengi cho mwamenjire nere, mwashirikire nere, mwagwate nere asya mangana mange. Eni kutu papa apole, eni mna mwagere toto apole.